watu watafuta like sexual partners hivi, unaelewa? What? You can shock, but unakuja kujua venye mambo kwa. It was the conversation that broke the internet. So, yeah, it's a funny. Completely agree. Sio kama ni funny kwako, but the rollback. The essence of this story is this that day when you introduce to all the world operics, unakuja kujua venye mambo kwa. So for me, when tulikuwa almost graduating from campus, nilikuwa nimejuana na wajamaa, tulikuwa na meeting on Fridays. Sa jamaa akakuwa one of those guys, alikuwa msiashaji established kiasi, akakuwa akiniambia, wewe nitafutia watu ni watu wape internship ladies, akuwa anasema hivyo, but alikuwa anasema wewe tutafutia watu tuwape internship. So after kuniambia hivyo two consecutive Fridays, siku moja nikapata gaksi ya kumwask like, what akisi hata mimi ni organize. Unajua time ya kugraduate kuna kuanga na lot of fear, ujui unaenda wapi, utafuta opportunity. So nikamwambia, and me bana, yani si uni organize ka place bana, nitakuwa so grateful. Tunishanga kwani anioni. Jamaa akaniambia, bana wacha hivi yenye iko ni tutatafuta, nataka ukuwe unaniletea ama dem class mix, tutapea kama internship, after like 3 months tunafuta, tunaleta wengine like tutatafuta like sexual partners hivi, unaelewa? Wewe kijana unaelewa. So hiyo day ndio, yani kitu ikani shock, but nikuwa like, what? Hivyo ndio, hivyo ndio grao hiko. And actually, sababu ni mekumbuka hii story, nikuwa naongea with someone, a certain lady, nikuwa naongea like, ukiona hizo vitu, if you are ever happen to give in, those series of vitu zinakuanga very short-lived, na pia ni kitu nimeona sana, especially wakati nilikuwa nafanya entertainment, yani kwanza the Kenyan entertainment scene manzee, yani watu tu, yani hiyo ndio that's what happens, yani from history hata siwezi taka kuingia.